Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota. Huu ni mwendelezo wa somo letu linalohusiana na meditation. Mwendelezo wa somo letu muhimu sana linalohusiana na meditation. Ni kasomo kadogo sana, lakini kana umuhimu na kana faida kubwa sana. Watu wengi tunafanya mambo mbalimbali, tunachoma dawa, tunakoga dawa, lakini hatuna ule utulivu wa akili ili kuweza kupata majibu sahihi. Yaani wewe unachoma dawa, unakoga dawa, lakini wewe ndio tiba ya kwanza. Wewe mwenyewe kwanza tafuta ule utulivu wa akili yako, ili ile dawa sasa iweze kuungana na wewe kiroho, iweze kufanya kazi, kwa sababu hiyo kuoga dawa, kuchoma dawa ni mambo ya kiroho. Sasa ili yaweze kuungana na wewe vizuri na yaweze kujidhihirisha, kwanza lazima mfumo wako wa utulivu upatikane. Huwezi kuwa unachoma dawa, unaoga dawa, lakini kile unachokiomba tayari wewe kichwani una sababu nyingi kwamba hakiwezi kutokea. Tayari kichwani una mawazo mengi kwamba jambo hili haliwezekani. Pengine una picha ambayo umeshaiona, kuna baadhi ya watu wameshindwa. Sasa hiyo itakufelisha. Kwa hivyo ukitizama video ya kwanza nimeeleza ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya meditation. Lakini kuna kipengele kingine ambacho ni muhimu, huwa wanazungumza watu wa meditation kwamba unapoanza kufanya meditation basi ufanye zoezi la kuvuta pumzi, kuibana, alafu uitoe taratibu. Uvute pumzi, uibane, alafu uitoe taratibu. Ni sahihi, ni kweli na ni sahihi. Lakini kama utamakinika vizuri na utafata utaratibu vizuri kama nilivyoeleza katika video ya kwanza inayohusiana na meditation, ili swala la pumzi linakuja lenye automatically. Ulitengenezi wewe kwa kuwaza kwamba sasa hapa navuta pumzi, unavuta afu naibana afu naiachia, linakuja automatically. Kuna maajabu hapa, kuna maajabu mazuri sana. Yaani ukishaweka focus yako, ukishatuliza mawazo yako, utajikuta pumzi yako inabadilika. Utajikuta unavuta pumzi nyingi na unaiachia. Yaani utajikuta unafanya kitendo hicho pasipo wewe kucontrol na akili yako. Sasa ukiona umeshafikia hatua hiyo, I say, yaani umefika kwenye hatua yenye siri kubwa sana. Umefika kwenye hatua yenye siri kubwa sana. Na ukifika kwenye hatua hiyo, hata kama mchana ulipitia changamoto mbalimbali za mawazo, kuna vitu vimekusumbua kichwani, vinaondoka vyenyewe. Vinaondoka vyenyewe. Kwa hivyo swala la pumzi sio wewe ulitengeneze kwa makusudi kwamba uvute pumzi sio mara 21, sijui mara ngapi kama wanavyoelezea. Lile linakuja lenyewe automatically baada wewe kumakinika na focus. Kile ambacho unakiwaza wewe, ukishatulia nacho, unakiwaza kwa muda ule, umeshatulia nacho kwamba ni kitu kimoja na umeandaa yale mazingira kama nilivyosema katika video ya kwanza, basi ili zoezi utaona ile pumzi inaanza kubadilika yenyewe. Tena unaweza ukajihisi labda nina pepo au nina jini, yaani kama vile watu ambao wenye majini au mapepo, kwamba anaweza akafanya kitu fulani pasipo kukicontrol yeye, yaani anajikuta tu amefanya kitu hicho. Kwa hivyo sasa hili zoezi la pumzi litabadilika lenyewe na utaona kabisa unavuta pumzi alafu unaitoa tena. Utaona unavuta kwa kasi kubwa kuliko ambavyo ungevuta pumzi hiyo kwa kudhamiria wewe kwamba sasa navuta. Utajikuta unavuta kwa kasi kubwa na inaingia pumzi kubwa nyingi na utajikuta unaitoa vizuri. Hicho kitu kinakuja chenye automatically, sio kwa wewe kuplani. Sasa hapa navuta pumzi na kutoa labda mara 7, sijui mara 21, sijui mara ngapi. Hapana, hilo zoezi huwa linakuja lenyewe automatically ukishatulia lenyewe, sio kwa kukusudia wewe mwenyewe, linakuja tu lenyewe. Linaanzia wapi? Utaanza kusikia kama hali ya kupiga miayo, mwayo, ule wa kuwasama, utasikia kama hivyo. Itaanza hali kama ya kupiga miayo. Sasa ile hali itatengeneza pumzi yenyewe, yenyewe itatengeneza pumzi. Utajikuta unavuta pumzi. Usilazimishe ile miayo uipige kwa kuwasama mdomo, usilazimishe hivyo. Piga miayo yako, lakini usiasame mdomo pakubwa.
yaani wazame mdomo kidogo tu, utajikuta ile pumzi inaanza kuingia nyingi, alafu inatoka vizuri automatically. Yaani inabidi iwe automatically yenyewe baada ya wewe kuvuta focus yako kwenye jambo ambalo unalitaka. Baada ya wewe umeshaandaa mazingira yako, kama nilivyosema kwamba namna nzuri ya kufanya meditation, kwa sababu meditation inahusiana na hisia. Kwa hivyo cha msingi ni kutizama katika milango yako 12, mlango gani unahusika na hisia. Katika milango 12, mlango wa 4 kwa nyota yoyote unahusika na hisia. Mlango wa 4 kwa nyota yoyote unahusika na hisia. Sasa wewe ni kutizama mlango wako wa 4 imeingia nyota gani. Ile nyota ndio inakupa masuala ya hisia. Sasa unapofanya meditation, maana yake ni kwamba inabidi uondoe mawazo yote. Mawazo yani mengi yanayokuchanganya. Ufocus kwenye kitu hichi kimoja. Sasa mimi sikwambii kwamba focus kwenye pumzi. Hii inakuja yenyewe automatically. Wewe unatakiwa ufocus kwenye kile ambacho unakihitaji. Lile jambo ambalo wewe unalitaka ndio unatakiwa uliwazie. Tena liwazie katika hali ya uzuri, kwamba hili jambo sasa limeshafanikiwa, na waza kama vile unaishi katika jambo hilo kwa muda huo. Waza kama unaishi katika jambo hilo. Na pia kingine ambacho ni cha muhimu hapo ni kufumba macho yako. Kufumba macho. Kwa nini tunasema ufumbe macho? Maana yake inabidi shut down ama uzime ulimwengu wa physical. Huu ulimwengu wa nyama inabidi uuzime. Unauzimaje? Ni kwa kufumba macho, ili uruhusu sasa wewe katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo fumba macho. Sawa, umeshaandaa mazingira yako, umeweka element inayotakiwa kuweka hapo ambayo ni ya nyota yako, ukisikiliza katika video ya kwanza. Sasa fumba macho, utulie, alafu focus na kile kitu ambacho wewe unakitaka. Labda ni jambo fulani, kama ni kazi, basi fikiria kama vile umeshapata kazi na unafanya kazi katika hiyo kampuni au katika hayo mazingira, na uko vipi. Yani fikiria katika hali nzuri ya kufanikiwa. Kaa na hilo zoezi lako katika muda huo ambao umeelekezwa, basi habari ya pumzi itakuja yenyewe. Itakuja kama miayo, alafu itajitengeneza pumzi yenyewe. Ukifika hatua hiyo, basi unakuwa umefika mahala pazuri sana. Jaribu kufanya zoezi hilo kwa muda wa mwezi mmoja, alafu utaona lile jambo unalolitaka. Kama halikufanikiwa kabisa, basi limefika asilimia fulani za kufanikiwa. Ni kitu muhimu sana katika meditation. Kwanza sio tu faida katika lile jambo unalolitaka, lakini mimi naweza kusema ni afya ya akili. Kuna muda akili zetu zinahitaji utulivu, zinahitaji zifuatilie kitu kimoja. Tunahangaika na pilika nyingi mchana, pilika mbalimbali, tunaongea na watu wengi, tunapiga kelele, tunafanyaje, lakini kuna muda ambao unatakiwa utulie, uweze kutuliza na mawazo yako. Basi huo ni muda ambao sasa mwili utajiweka sawa wenyewe, na huu mwili naozungumzia ni mwili wa kiroho. Mwili wako wa kiroho utajiweka sawa, na utakuta ule mwili wako una nguvu ya kupokea dawa ambazo unazitumia sasa kwa ajili ya mambo yako. Una nguvu ya kufanya zile dawa ziweze kufanya kazi. Pengine ni za kuoga, pengine ni za kuchoma, au pengine ni maombi yako ya jambo fulani ambalo unalitaka. Basi unakuwa umetengeneza afya ya akili yako, afya ya yule roho wako, afya ya yule wewe wa ndani. Unakuwa umeitengeneza afya katika mazingira hayo. Kwa hivyo swala la pumzi litakuja lenyewe. Una sababu ya kusema uanze kuvuta pumzi kwamba naanza 1 2 3, unaivuta, linakuja automatically. Ukishatulia na focus linakuja automatically. Litakuja kama miayo, lakini usilazimishe kutanua mdomo kwa upana zaidi. Litakuja lenyewe taratibu. Taratibu utajikuta unavuta pumzi, na uwezi kujicontrol. Utaona tu unavuta mpaka yenyewe itakaa sawa. Sasa ikishapoa imekaa sawa, basi hapo unakuwa umefika mahala pazuri, na hapo jambo lako linakuwa limekwenda. Ukidumu na zoezi hili unakuwa na nguvu ya kiroho. Jibu rahisi tu kwamba ukidumu na zoezi hili unakuwa na nguvu ya kiroho. Sasa nguvu ya kiroho ina mambo mengi. Wengine wanauliza namna labda ya kuongea na viumbe mbalimbali. Lazima utengeneze nguvu yako ya kiroho.
umetumia dawa za kuoga za kuchoma hazifanyi kazi, basi nguvu yako ya kiroho ina shida, ina changamoto. Na nguvu yako ya kiroho haitibiwi tu na dawa za kuoga. Yaani mwenye nguvu na nafasi ya kutibu nguvu yako ya kiroho ni wewe, ila tu ni kupewa utaratibu. Wewe ndio una nafasi kubwa sana, kwa sababu hata nikikupa dawa ukaoge, tayari hauna utulivu kichwani. Yaani hauna nafikiri unafahamu kwamba hata tunapoenda kulala, wakati mwingine tunapata ndoto za ajabu, wakati mwingine hatupati ndoto kabisa. Inategemea na umelala huko vipi. Kichwa, mwili umechoka, akili imechoka, vyote viwili, mwili umechoka, akili imechoka. Unajikuta umelala kumekucha, unaulizwa umeota nini, haukumbuki. Hata moja ukumbuki kama uliota. Au umeota ndoto lakini zipo mchanganyiko, umeota ndoto lakini zinakatakata. Ndoto ni sehemu muhimu sana katika maisha yako. Kama unavyozingatia kula, basi uzingatie na ndoto kwamba zipatikane katika usahihi. Roho wako aweze kupatia ndoto katika usahihi, yaani kwamba uzipate zimenyooka na usielewe, ziwe nzuri au mbaya, lakini uzipate. Lakini kama unalala uzipati ndoto au zinakuja zinachanganya changanya, maana yake katika roho wako kuna changamoto. Sasa una nafasi kubwa sana kujitibu wewe mwenyewe kama utafahamu utaratibu wa meditation, kama nilivyoelekeza katika video ya kwanza, namna ya kujiandaa, na hii video ya pili nimekuja kuelezea ama kujibu swali ambalo niliulizwa na mtu kwamba hasa habari ya pumzi unafanyeje? Kwamba tumeambiwa anza kuvuta pumzi. Ni kweli, hata ukianza kwa kuvuta pumzi, baadaye itakuja pumzi ya maajabu. Yaani mimi huwa naita pumzi ya maajabu, ambayo utakuwa huicontrol wewe. Utajikuta tu, yani ni kitu unakiona unakifanya, lakini haukicontrol wewe. Sasa mimi sikwambii anza na kuvuta pumzi. Wewe endelea na focus yako, ile pumzi itajitengeneza yenyewe. Itakuja kama miayo, lakini itajitengeneza. Utajikuta unavuta pumzi nyingi sana na utajikuta unaiachia vizuri tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.